كمولده، وقد احتوى على بدع ومحرمات جملة. Na hii bid'a ndani yake kuna bid'a nyingi na ndani yake kuna nini mambo ya haramu mengi sana yafanyika. Wallahu musta'an. Waangalia zile densi zile zinavyowekwa. Na safari sio nchi gani, Indonesia sio wapi, ati washerehekea na vinyago. Vinyago kama mashetani mashetani. Clip hiyo mpya kutoka Indonesia sio wapi. Lakini hiyo ni Indonesia. Hebu tuonyeshe wewe mna kitabu gani kinachoonyesha maulidi ya shereki wa vipi? Nani ameandika? Huku Afrika mashereki ya kivyenu mna namna yenu mnavocheza. Pingiriki, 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 utaona wacheza kivyao. Hapa hapa kwetu Afrika hapa kila nchi ina mfumo wao wa kucheza. Kila nchi vile walivyozoea kucheza kwao ndio wataweka kwenye maulidi. Sasa kwa mfano hii hii bid'a maulidi ikawa kule uzunguni sasa kutabua break dance. Na kwambia kweli jamaa wacheza break dance kwa nini sio iko huko? Kwa wale wakiwaangalia nyinyi wa Afrika huko ndio wapiga vingoma kwa kweli wale. Na nyinyi mkiwaangalia wasema da jamaa wapiga break dance kwa kweli bwana. Mwangalie yule katika vipi? Eh, kwa sababu ni jambo si dini, kila mmoja azua kivyake. Mtazuia vipi? Lakini sisi tukiswali tunajua rakaa ni 4 adhuhuri. Sababu ndio tulivyofundishwa katika sheria ya swaliwa 1 2 hivi hivi yaswaliwa. Tukoona sifa sala Mtume sallallahu alaihi wasallam answali vipi? Hayenu mtajipanga wenyewe maana hii si dini. Kila mmoja azua kivyake. Hapa hapa tu kwetu. Ikiwa watu wa sehemu hii utamaduni wao ni kucheza hivi watacheza hivi. Kila mmoja azua lake.